mambo inaendelea. Sikuwa najua jana watu walikuja kunivamia. Sikuwa nawajua. Wanaingia kwa plot. Lakini nilikuja kujua mmoja anaitwa Etanacho Kichoro. Walikuwa na vijana wake na watu wengi walikuja na lori na vikingi. Wakaanza kuweka vikingi. Alafu kutoka hapo mimi nikaenda police kupiga report. Nikaenda huko nikapata OB. Alafu nikaambiwa ningoje OCS nikisema nipewe ngari askari tukuja na wao nikaambiwa hapana nikaambiwa ningoje OCS nikakaa hapo nikaambiwa atakuja saa 8 nikakaa kutoka saa 6 mpaka saa 8 nikingojea sikumpata mpaka nikaambiwa askari mwingine akakuja akaniambia sungukeni mtakuja tulikuwa na mama mwingine anaitwa Karambu tulikuwa naye alafu tukasunguswa hapo mpaka saa 10 Saa kumi na nusu ndio akakuja. Kukuja, tukaenda hata kwa DCIO, tukaambiwa tukaenda kwa crime, tukaambiwa tuende kwa DCIO. Tukaenda kwa DCIO, tukaambiwa tuende kwa crime. Tukaenda hapo kwa police, anjenda, kwa anjenda. Tukaambiwa mtu askari wa anjenda akatuambia tuende kwa OCS tena. Akaniambia tuende kwa OCS tena. Sasa kwenda kwa OCS akaniambia enda, mimi sikusikizi, nikamwambia mimi nimefukuzwa na bichu. Na watu walikuwa na masilaha mingi. Alafu akaniambia enda tutakuja. Sasa mpaka saa hiyo hawajakuja. Hakuna kitu niliwafanyia. Niliwaambia watoke kwa ploti yangu, nikauliza wao ni nani, wakaniambia ni kwa vitu yao wako, kwa ploti sawa wako. Sasa mimi sijui wanataka nini. Wanakata ploti mbili, yote wanachukua. Wana moja ploti moja iko na kesi. Kotini. Na sasa wanajua iko na kosi kotini, na kesi kotini na wakaingilia zote wanakata yote wanachukua yote. Wanasema yote ni yao. Wamefanya walifu ile walifanya walibomoa nyumba zangu. Sote nyumba tatu. Kwa ploti ile ilikuwa nyumba mbili, kwa ploti ile ilikuwa nyumba moja. Yote wakatokesha nje, wakang'oa choo kwa hiyo ploti na kwa choo ingi, kwa pande nyingine choo na wao wakang'oa. Wakasema wao wajajenga choo. Wale walikuwa wanaongea na wao wakasema wajachenga choo wakabomoa yote. Sasa mimi naomba nisaidiwe kabisa nipate haki yangu kwa ajili mwananchi ana haki. Askari wasikizi watu, sijui tutasikizwa na nani. Naomba ngabana Kayole Nguyo atusaidie Isiolo County kwa ajili tuko Isiolo tumedhulumiwa miaka mingi. Sasa tumekaa kudhulumiwa, tumeishi hapa miaka 31, miaka 31. Na sasa sisi mimi nimeishi hapa nikiwa mchichana sasa hivi niko na watoto ninaitwa mjukuu. Sasa mimi sina haki mpaka siku hiyo yote. Ninaomba haki. Nipewe haki na serikali. Hapa naomba hata ngabana Samal. Naomba ngabana Samal hata yeye akimilie hapa atusaidie MCA wetu Kiambi tulimchagua na kura nyingi atusaidie akuja atusaidie. Ma viongozi wote watusaidie. Sisi tuko niko na shinda sana. Hiyo shamba iko na kesi kote. Namasa. Kesi imekaa muda gani? Kesi imekaa kama mwaka 6 hivi 2018, kutoka 2018. Ndio ilianza kesi hii ya Msomali. Lakini hii nyingine hatukuwa tuna hakuna kesi. Na yule mwenye ame tuliitwa kwa era tuliitwa kwa ngirikia nini kwa ardhi house, kwa land. Tukaenda huko mwezi iliyopita. Juni tukaenda huko tukaongea watu wa ardhi wote wa landi wote wakakuja hapa na nikawaeleza maendeleo yangu wanaona nyumba zangu wanaona biocho zangu miti yangu ile nimelea madhori nini miti ya masiwa alafu wakaenda huko nini kwa ardhi sasa sijui walikata aje juu niliona sasa wakikuja nilikuja hapa nikakuta huyu mama anafukuzwa na kisu tukatoka hapo akaniambia tuende polisi tunaenda polisi tukaripoti tukae waombi atusulikiwe na nani ama nani oh siwezi akakuja tukaambia tumuongojea tukakaa hapo mpaka saa 10 saa ile alikuja akatuambia maneno ya hii ploti enda akaambia mama enda kuja na maroa zako kwa sababu ile yako kwa ploti akwato na title kwani title mtu anapatiwa title ya mtu miaka 31 na hata watoto wake wale alisalia hapa nafikiri wako wanaenda kumaliza hata shule anaitwa sosho, anaitwa kila kitu. Sasa anaenda wapi sahi? Sasa tunataka kuambiwa kama tuko na haki, tujue hiyo haki kama itatusaidia, kama tutakufa, kwa sababu sisi tunahangaika.
Sasa mimi karibu miaka 10 niko na kesi kwa polisi. Kwa sababu ule ni CID ananitisha akakuja kukata plot yangu. Anapokuza Monjiro ni alikuwa askari. Hata hiyo ya Monjiro naye ule anakuja ni askari. Kwani askari wanataka tuende wapi? Tunaenda wapi? Mtu akienda akipata pesa retired anakuja kwa kundisabu watu. Sasa naomba Kayole wakubwa wote, ngabana wote watuangalie kama hatuna haki. Kama hatuna haki tuambiwe hatuna haki. Kwa maana walikuwa wanajua vile wanafanya bali atiamuongojee. Kwani si angepigiwa simu atoa askari wakuja hii hasara mama asikaingia hasara kama hii. Na sasa nampeleka watoto wapi? Tunataka kuambia gavana wetu Nguyo akuje hapa Kiwanjani aangalie na hata aende ardhi yao aangalie kile kitendo watu wanatendewa. Hapa wanaweka watu iko wale watu wako na pesa ndio wako na kazi. Tunataka gavana akuje hapa sisi kama wakaaji wa Kiwanjani tulimpigia kura tukampigia kura yote yetu. Na sasa sisi tunataka kumuona hapa afuatilie maneno kama haya na aende ardhi house. Aende gavana wetu aende ardhi house aangalie hiyo maneno na aulizie ni kwa nini watu wanawekwa wawili wawili. Na aulizie kwa nini watu wanapewa barua wakiambiwa ni nini? Ni ballot. Kwani mtu kichaka ndio mbalotiwa? Na Isiolo ni kuko na shamba kubwa. Wale wa mbaloti siwapelekwa kule hakuna watu. Tunaletewa hapa kwa nini? Wale wa mbaloti wapelekwa kule hakuna watu. Kwa hivyo tunaambia gavana wetu angalie hiyo maneno kwa maana sisi za tumeisha. Kila ploti hapa iko na majina mawili mawili. Eh? Iko na majina mawili mawili. Kwa hivyo gavana aite Kiambi wakuje wasunguke hapa na waende ardhi house waangalie kwa maana hii allotment letter na title wanasema wako na title inatoka ardhi house lakini title ni karatasi. Title si shamba. Ukae miaka 31 ukuje uondolewe watoto wako wakose nini? Wakose mahali pa kulala. Unajua hakuna sheria inasema hivyo na kulingana na katiba ya Kenya mtu hata ukipea mtu ardhi yako ajengee bibi yake akae miaka 12 eh, utamkatia mahali pa kukaa au utamfunguza kama umbwa? Tena ukuje saira watu hakuna na ukuje na askari wanafaa civilian wanakuja kukalisha hiyo mpaka hiyo kasi inatendeka.